pale wanapeleka nyemba inatoka kule kwa kabeti. Mena mene kabawaniza hivi. Mwimu kiri ya nani ya kabeti, mungu mangapi? Asama tu kwa tamu tuwa mene, mene sima sabu. Amu kupita wa repitia umu? Asama wa repita, mene mipa nesama, jetupa matriko, mene sima sabu. Muna ya mbeye ya kufanisha triko moya? Asama pana, asama, triko moya kufanisha kine ni didola. Kufanisha tu ile triko, mwilize batamiambia, ni didola. Kama tunabeba, batu mamu kabeke mimi. Je vais prendre ma tricot. 6 000 tricots. Ça dit dollars, tout on a 10 000 dollars. Il est 10 000 dollars. Il est tirano. Il n'a l'homme ni tronçonneuse, moi, il y a 2 000 dollars. Avec essence à 500 dollars. Je vais passer à ma barre. Je vais passer à ma ferra béton. Je vais faire un billet de l'alo. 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 Je vais faire un billet. Umoja? Ndiyo. Ante ule polo. Mina mamea mbebe sasa ni mapolo yote bani mipa kwenye mitandike pa kile kilalo. Tuwane sasa kama itukari itapita. Bible nasema. Nani ambaye mtoto wake akiuloma mkate atampashia jiwe? Nani ambaye mtoto wake akiuloma samaki atampashia nyoka? Bapolitisien beko sipozeke ni baba yetu. Kama vile muzaze kuna shina batutake mnyumba, njubi napasa kuhishe. Politisi hapasa kuhishi na pepe yake. Baba anakuwaka anauliza batoto yake, batoto wangu munapenda nini? Batoto wanamwambia, baba situ napenda hivi. Na baba hawa anabatimizi. Meba politisi ya situ wanabezwe batutengeneze kilalo. Meba batutengeneze kilalo wanatuzia mapolo. Ile mapolo napita ima ngoi netoko tunavala. Mini kauliza umu mkabalo muku wata 50 mili personu. Nikiangalia mapolo yako natembea umu itakuwa hata 5 mili. Kazi yake ni kushoteana tu maji. Anafanya ile kazi panda hii nane. Après ile nane, yule makuta kile alitumikia na kimo anakuja kwao. Anaangula diver. Anakuja huko mkabaro anaanza kukuzisha, kesho anaanza kumkopa na deni. Kesho anabeba na mtoto wako anamwangazia pale. Umoja? Na wewe mwenye pale, uko sasa vile mtu umetosaka na dimo yako lekana fao, umeweka na lomo. Akili ni nini? Ni mali. Mali baba. Mmoja ni nguvu tu tunasema. Wananiambia sasa umesha kuchoka, nataka kunipatia. Hapana. Mmoja ni nguvu baba. Mimi na mnosoa makuta yote tunamfundisha mechi. Tutamfundisha wafundi mbalimbali. Ni sawa. Unayua kupika mikate. Unayua kupika sabuni. Wazee wale walifunda, wao na bezoa kupostile kwa ONG. Leva na lomba logisticien. Wao kufanya formation logistique. Utapita? Ya. Kama tunakuletea formateur anataka kufundisha gestion du stock. Tunakupa kufundi na shamba. Sasa kabaina ile tunapenda kwa sema. Eh! Moja! Ndio! Hapo. Bana kufundisha ufundi. Kuna ufundi utakupermettre kwa independent. Usipona dependre na mtu. Mbona semaga hapa? No! Hawa ni jengo la kuja hapa. Na hiyo ni watoto wa maskini. Yuko na baba na mtoto kwa sisi nyingine, baba. Wewe ni jengo la bejo ambe. Wewe ni jengo la bejo ya sonyo de stock. Wewe kwa diplome hawezi kubeba. Patangalia ule mwenye kufunza ile masomo. Ndio utakwambia. Utalalamika utachoka. Basi wewe una somo. Utakuletea hapa ufundi. Kwa mubiri, niko predikater. Na mubiri nataka kubiri yoi. Tunamiletea umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu ni yako, ni yangu, ni yetu sibote. Kwa sababu, bumo ikika. Moja ni nguvu. Tunabiletea association moja ni nguvu. Munisikie bien. Sawa. Umoja ni nguvu ni association ambayo iko ndani ya ensemble pour la République. Ensemble pour la République ni parti ya mtoto yenu.
ndugu yenu Moise Katumbi Chapwe. Kama unampenda mpokee kwa mikono. Baba Moise Katumbi baada ya yeye kurudia hapa alikrea parti politique yake. Ile parti politique aina yake ni yetu si ba peuple. Umoja? Mena mukukrea parti politique yake ilibidi mukila province abebe ba membre cofondateur. Sasa mu province yetu Tanganyika Baba Moise Katumbi Chapwe alibeba watoto yenu. Aba, bawili. Mubale watoto yenu bawili venye alibeba kome le membre cofondateur ba mwile parti, njo moko mtoto yenu Yves Lubuli. Yves Lubuli ni nani? Yves Lubuli ni mtoto yenu hapa Nyonzo. Ni mdogo wa Kuside. Hapa kunyonzo hapa. Bengine bale kama kuko ndugu yetu wanatokaa kwa CCC. Mulikuwa na mjua papa mwale, alikuwa jese, Lubuli François. Mena kaka yake ya Lubuli François, wana mwita Barnabé Lubuli Bilonda. Alikuwa direktero ya SNCC, njo baba yake ya Yves Lubuli. Yani Yves Lubuli ni mtoto wa pili wa papa Barnabé Lubuli Bilonda. Mulifani ni? Tunasikinuzana? Umoja!